Mambo vipi ndugu zangu wa Sutil Channel? Kipindi kilichoisha tujifunza kukata kaftani ambayo ilikuwa tuiwekee details. Bahati mbaya bwana tukawa tumepata kipengele. Crew nzima ya Sutil tulienda kwenye maonyesho bwana. Maonyesho haya yalifanyika Mlimani City. Tulifanya kitu kikubwa sana. Ndio maana umeona hapo tumechelewa kuwaletea mafunzo haya ambayo huwa tunaleta kila wiki. Sasa leo tunaendelea. Tutaenda kuishona sasa ile kaftani ambayo tuliishia njiani baada ya kimya crew kupita. Tunaomba mtusamehe, majukumu yaliingiliwa na majukumu mengine. Kwa hiyo kama kawaida tutawaletea vipindi mfululizo. Sasa tuna hasira sana kwa sababu tumechelewa, tuna hasira sana kuwaletea kilicho bora. Sasa kaa hapo, twende tukaunganishe kaftani yetu. Hapa ni Sutil Channel. Usahau kusubscribe, like na kucomment na kushare kwa marafiki na wao wapate ujuzi huu ambao huwa tunaoleta mara kwa mara. Tutaonyesha vitu vipya, vitu ambavyo vitawasaidia kwenye kukuza vipaji vyenu vya ushonaji. Sasa tutaleta segment mpya ambayo tutakao tunawafunza na namna ya kumarketing, namna ya kufanya marketing kwenye ushonaji, namna ya kujibrand, namna yani tutaleta segment nyingine ambayo wewe kama fundi ambaye unataka kujifunza kushona, sasa ukishajifunza kushona, haya ufanyeje? Tunakufundisha namna ya kujibrand, tunakufundisha namna gani upeleke fundi wako na wengine wakujue ili na wewe ufike sehemu, ufikie malengo yako. Sasa usitoke hapo. Ili kuvipata vyote hivi sasa ndugu zangu wa Sutil, tunaomba sasa una subscribe hapo, una share, una like, una comment, una share na kwa marafiki ili na wao wapate ujuzi huu. Karibu sana. Sasa twende tukaunganishe ile kaftani yetu tunayoenda kuiwekea details. Sasa ndugu zangu wa Sutil Channel, tunapokuja kuandaa, yani kugundisha, tunakuja kuandaa tukitoka kwenye pasi hapa ndio tunakuja kwenye cheriani. Sasa tunaandaa kwanza mikono, mikono sehemu ya placket. Sasa hapa ni ndani ambapo tumeweka chaki. Huku ni nje. Sasa hii sehemu leo ikata hivi, haka unakaingiza kwa ndani ili uchafu unapokuja kuweka ile placket ya ndani na placket ya juu vyote visionekane uchafu. Kwa hiyo hapa unakanyoshea kwa nje hivi namna hii. Ukishakanyoshea hivi unakuwa umemaliza kabisa. Unaweka hapo. Ukimaliza hapo, unakuja tena mkono mwingine unakinyoshea hapa. Kumbuka matumizi ya pasi baridi ni muhimu sana kwenye ushonaji. Ehe, unakandamiza namna hiyo. Kumbuka unakandamiza kwa nje, sio kwa ndani. Hii uchafu unapokuja kuweka ile bracket ya chini na bracket ya juu kasionekane hako ka uchafu. Kwa ukimaliza hapo unakuja unaandaa kitambaa cha mbele hivi kama nakumbuka tulikata, na hii ni kaftani yetu kabisa ambayo tunaitengeneza ambayo ni ya details. Kumbuka mwanzo tulitengeneza kaftani ambayo kwenye kitambaa ambacho kilikuwa kina details. Kwa hiyo hatukuweka details yoyote. Sasa hapa leo tutaweka manjonjo, ma details. Kwa hiyo tunaandaa. Nimeweka hapa ili tujue katikati ni wapi. Umeona hapa? Hapa ndio katikati. Tutakuja kutengeneza detail yetu tunayotaka hapo. Aha. Kimaliza unakuja kitambaa cha nyuma pia. Lazima ushone, unyoshe hapa tuone katikati ni wapi. Naona ndugu zangu wa student, matumizi ya pasi baridi ni muhimu sana kama unataka nguo yako ikae vizuri.
Sasa ndugu zangu, kuna comment moja nimeiona hapa, anauliza mbona hajaona namna ambapo tulikata yoke. Kwanza kabisa, tukiwa tunakata shati, yoke hiki ni kitambaa cha nyuma, yoke inakaa kwenye kitambaa cha nyuma, yoke ni kitambaa kile kinachozidi kwa nyuma. Kwa mfano, hiki ni kitambaa cha mbele, cha nyuma, let's say kitambaa cha nyuma, hiki ni cha mbele. Sasa nataka nikuonyeshe yoke ni kwa api. Kuna mmoja amesema hapo hajaiona yoke. Umeona? Sasa ukiangalia hapa, kitambaa cha nyuma hiki kimezidi hiki cha mbele. Sasa umeona hiki? Hii tunachorazia hapa, hii ndo yoke. Sawa. Sasa kama tunakata shati, shati la kawaida, hii yoke huwa tunaikatia hapa. Unapima kutoka hapa mpaka hapa inchi 5. Sawa, au 5.5, inategemea na huyo mtu ni mnene kiasi gani. Sasa unapopima kutoka hapa mpaka hapa inchi 5.5, unanyosha hapa, unakata mpaka hapa. Hii ndio yoke, hii kitambaa cha juu kinachozidi. Kwa hiyo mtu ambaye amesema hajaona yoke tulipoikata, natumaini ameelewa. Yoke ni hii hapa ambayo inazidi. Shati yoyote. Shati sio kama koti. Ingekuwa kama koti ingelingana hapa. Unaelewa? Unakuta kwa hapa na nini imelingana. Lakini shati, kitambaa cha mbele kinakuwa kifupi, cha nyuma kinakuwa kirefu. Sasa hii inayozidi hapa ndio hii tunaita yoke. Hope menelewa, endelea kuweka comment sehemu ambayo hujaelewa, tutakuelewesha na utaelewa vizuri kabisa. Sasa tunaendelea. Sasa hii ni kaftani, yoke hatuwezi kukata. Vinginevyo sasa tutaikandamizia kwa juu, tutaishonea kwa juu. Sasa yoke yetu ambayo tumeshaiandaa ni hii hapa, ambayo tunainyosha vizuri kabisa namna hii. Sasa hii yoke ya kaftani unaweza kuitengeneza namna unavyotaka wewe. Yaani mbwembwe zote ambazo unaweza kuziwekea. Unaweza kaiweka ikawa na pembe hivi, ikawa na nini? Yaani ukaitengeneza tu namna ambavyo inavutia machoni mwako. Hii sasa inabaki kwako ambayo unataka kuwa designer. Inatakiwa kuwa mbunifu. Unatakiwa kuwa mnyumbulifu. Usiangalie tu ninachokufundisha hapa bwana wewe ukachukua. Hapa chukua kanuni. Afu wewe sasa utaenda kutengeneza maujanja kwenye nguo zako. Unatengeneza identity yako. Unatengeneza kitu ambacho mtu akiona nguo anajua kabisa hii nguo imetoka kwa fulani. Usige zama za kuiga zimeshapitwa na wakati. Tengeneza identity yako, mtu aige kwako. Sio wewe unakuwa unaiga kwa watu. Kwa hiyo yoko mimi huwa napendelea sana na itengeneza kama vi fulani hivi hapa katikati, afu inakuwa fulani hivi kama ninavyonyosha hivi. Kwa hiyo na wewe unaweza kutengeneza namna yako. Ukiona basi wezi, unaweza kadunda nayo tu, hii sio mbaya. Naelewa. Kwa hiyo hii ni yoke ambayo huwa tunatengeneza kwenye kaftani, lakini kwenye shati huwa tunaikata kabisa pale kwenye kitambaa cha nyuma juu. Kwa hiyo angalia namna kutofautisha hivi vitu viwili, usichanganye mpendwa katika ufundi. Kwa hiyo umeona sasa ambayo mimi wanapendelea kuweka hiyo yangu hii. Kwa tukishamaliza kuandaa hivi, tunatengeneza bracket za mkono. Tunayo kitambaa hiki kwa ajili ya bracket ya mkono ya chini na hiki kwa ajili ya bracket ya mkono ya juu. Kwa namna ambayo tunavyoviandaa ni kama hivi ifuatavyo. Angalia kwa makini kabisa. Kwa hiyo tunaanza na hii ya chini, bracket ya mkono. Unakunja kidogo hapa. Ukikunja kwa pasi, zingatia kutumia pasi baridi. Afu nakunja tena huku. Unakunja tena huku kidogo. Kisha kunja tena hivi. Sasa unakunja katikati. Sasa wakati unakunja katikati, zingatia sehemu moja iwe ndogo, sehemu nyingine iwe kubwa.
sehemu moja iwe ndogo, sehemu nyingine iwe kubwa, ili unapokuja kushona juu ya chini automatically na yenyewe uishone. Unaiona concept yangu eh? Kwa hiyo tunatengeneza kama biling fulani hivi. Kwa hiyo unapokuja umeona hii ya juu ni kidogo, yani kidogo sana, ili unaposhona hapa automatically na ya chini unakuwa umeipitia. Hii sasa ndio bracket ya chini. Sasa tunakuja kutengeneza bracket ya juu. Hapa tutapata mbili. Sasa zingatia wakati unakata isizidi inchi 14 au 15 au 13. Hapa utapata bracket mbili kwa sababu mikono ni miwili eh. Sasa unakuja kama kawaida upande mmoja. Kisha kunja upande mmoja. Kisha kunja upande mmoja. Namna hiyo, pasi baridi ni muhimu sana. Alafu sasa unakuja sasa kuangalia ukubwa wa ile bracket yako unayoitengeneza. Ni ukubwa kiasi gani? Ni inchi moja. Kama unaweza kupima, unapima kabisa inchi moja hii hapo. Unanyosha hapo. Ukinyosha hapo unakata, unabakiza kalobo kwa ajili ya kushonea. Kisha bakiza kalobo kwa ajili ya kushonea, unakata hivi. Angalia kwa makini hapa. Unakata hivi na huku unakata hivi. Kumbuka hapa tunazo bracket mbili za mkono ya juu. Kwa hiyo pale mwanzoni tulitengeneza bracket mbili za mikono ya chini. Kwa hiyo unakunja namna hii. Kuwa makini, hapa tumetengeneza mbili, unakunja namna hii. Hapa na hapa. Unaona? Kisha kunja hivi, akisha pamelingana kabisa, unapitisha pasi yako vizuri. Kisha pitisha pasi yako, zingatia pasi baridi eh. Ni muhimu sana katika maisha yako ya ufundi. Kisha maliza pia, nimekwambia hapa ni zipo mbili. Kwa hiyo unakuja tena hivi hivi. Kwa nini hizi mbili zote nimezitengenezea upande moja? Hii ni kuepuka unaweza kujikuta umetengeneza bracket za mkono za sehemu moja. Kumbuka zinatofautiana eh. Kwa hiyo hapa tumeshapata bracket za mkono za sehemu mbili. Unatengenezea kwa pamoja kwenye kitambaa kimoja kwa sababu bracket ya mkono wa huku na mkono wa huku wa kulia na kushoto unaweza kukuta zimechengana. Kwa hiyo kama unaweza kuziandaa sehemu mbili tofauti sawa, lakini njia rahisi ndio hii hapa, unaziandalia katika sehemu moja hiyo hiyo. Sasa hapo, baada ya kumaliza hapo, hebu twende sasa tukashone. Alafu tutarudi tena mezani kwa sababu nishakwambia finishing kubwa unaipata mezani.